TRC tuliwaomba msaada support kwa ajili ya kuyatoa maji ambayo yametuhama kwenye dalala kwenye karavati. Kwa hiyo TRC umetusupport kiasi cha shilingi milioni 8,915,000 kwa ajili ya kuyatoa maji ili kuyapeleka kwenye njia yake ya asili. Baada ya hapo ina maana yale maji yataenda na ile kero la kujaa maji kwenye karavati paka kwenye uwanja itakuwa limepungua au limeisha kabisa. Kwa majina naitwa Majula Aristides Mtalemwa, ni afisa mtendaji wa kata ya Gongo la Mboto. Mchana wa leo siku ya Ijumaa Kuu tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia tendo jema linalofanywa na ndugu zetu TRC kwa ajili ya kuja kuondosha kero kubwa iliyoibuka katika eneo hili la mtaa wa Gongo la Mboto, kata ya Gongo la Mboto. Kabla ya ujenzi wa tuta la SGR, maji yaliyokuwa yakitoka uwanja wa michezo wa Kampala yanatoka kaskazini yanavuka reli kuelekea kusini. Lakini kutokana na mchakato wa kujenga tuta la SGR, palitengenezwa service road mbili ambapo moja ya upande wa kusini ilizuia njia ya maji yalikokuwa yanapita kiasilia. Baada ya pale imejitokeza kero kubwa, hususan kipindi hiki cha mvua za masika ambapo wananchi eneo walilokuwa wakilitumia kama njia yao lilikuwa haliwezi kutumika tena. Palijaa maji, walikuwa wanapita wakati mwingine kwa kubebwa, wakati mwingine kwa kulipa hela. Tunawashukuru TRC kwa sababu wamekuwa ni wasikivu. Baada ya maombi wameweza kutuunga mkono kwa maana ya kutuletea shilingi milioni 8,915,000 kwa ajili ya kununua vifaa vitakavyosaidia kurejesha njia ya asili ya maji. Rais wetu kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi alitoa ahadi za kutoa huduma bora kwa wananchi, na mwaka huu anaelekea katika uchaguzi. Jambo hili lingeweza kumtilia ugumu, lakini tunawashukuru TRC kwa kuja, maana yake wamewezesha kuwa na utulivu kwa wananchi, ambapo sasa tutarajii kwamba tena watapiga kura za chuki. Eneo lilikuwa linajaa matope, palikuwa hapapitiki, lakini kwa jinsi ambavyo mmesikiliza maombi yetu, kwa kweli tunawashukuru sana TRC. Lakini changamoto ambayo mimi naiona, hii bado sio njia ambayo ya kupitia watu kwenye hili tundu ambalo ndio linajaa maji na ndio lilileta taharuki kubwa. Sisi lengo letu hasa ni kile kivuko ambacho tuliahidiwa kwenye kata yetu ya Gongo la Mboto. Sababu kuna kivuko ambacho tuliahidiwa kinajengwa, lakini imechukua muda mrefu kile kivuko hakijajengwa. Kwa hiyo kupitia nafasi hii nilikuwa naomba sana serikali kupitia TRC waone umuhimu wa ujenzi wa kivuko hicho ambacho kitaondoa hadha zote hizi ambazo tunaziona zinaendelea. Kwa maana kikishajengwa taharuki ya watu ya sehemu gani ya kupita itakuwa hakuna tena. Kwa hiyo hizi njia ambazo wanapita ambazo sio rasmi ni sababu tu hakuna kivuko. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, na naamini Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu mpendwa anasikia. Kwa majina naitwa Mhandisi Tadepo, ni msimamizi wa ujenzi wa mradi wa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Leo tupo eneo la Gongo la Mboto kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ujenzi wa mfereji kwa ajili ya kutoa maji uwanja wa Kampala na kwenye hilo karavati, kwa sababu changamoto imekuwa ni ya muda mrefu. Lakini baada ya kukaa na viongozi wa serikali ya mtaa walituletea maombi ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya sisi kuangalia namna ya kuwasaidia na waweze kujenga, na tayari shirika la reli limeshatoa kibali cha hiyo hela. Sasa kwa leo tumefika kwa ajili ya kusimamia utekelezaji tuweze kujenga huo mfereji wa maji na kuweza kuyahamisha maji pale na kuondoa hii kero ambayo ni ya muda mrefu. Wananchi wa Gongo la Mboto changamoto yao ya kivuko muda sio mrefu itakuwa imetatuliwa, kwa sababu tayari mkandarasi ameshakabidhiwa site na tuko kwenye hatua mbalimbali za kuanza ujenzi wa hiko kivuko. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.